Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nimekusalimia. Bwana asifiwe sana. Majina yangu ninaitwa Nabii Isaac Nyaga Hawa Apostle Nyaga wa kanisa la Evangelist Miracle Church International hapa Embu Town Kajuru, na kanisa letu ni kanisa ambalo liko hapa mjini, ni kanisa ambalo tunamtumikia Mungu na tunamuinua Bwana. Nichukue nafasi hii kukushukuru mtazamaji wangu, wewe ambao mahali popote ulipo, wewe unaonisikiza, umekuwa baraka kwangu, na niseme ya kwamba Bwana akubariki na akutende mema. Kuna watu wamekuwa wakinifuatilia wakiwa Kenjokoma, wengine wakiwa Kigumo kama Maisan Newton, wengine wakiwa mataifa ya nje, na wengine wakiwa karibu. Mahali popote ulipo, ninachukua nafasi hii kusema Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Lazima uelewe ya kwamba in each and every generation God raise a man, ili awe anaongea na kile kizazi, either in a spiritual way or in a physical way. Na Mungu amenituma niwe naongea na kizazi hiki, na ili niwe baraka kwako, niwe baraka kwa familia, na niwe baraka kwa watoto wako. Na kabisa leo ningetaka kuweza kuongea nawe, niseme kabisa nikukaribishe katika ibada ya Jumapili hii. Jumapili hii tuko hapa Embu Town Kajuru, Bizani Bondeni. Tutakuwa na ibada kubwa sana. Hii ibada tutakuwa na mkubwa ambao ni County Commander wa Nairobi, ambaye anayesimamia reli zote, barabara zote, reli zote anaosimamia ni commander, ni mtu mkubwa, na atakuwa pamoja nasi, anaitwa Wilson Kimani. Ukatazama katika ukurasa wangu wa Facebook utamuona pale. Ni mtu Mungu anamtumia kwa mambo mengi. Mungu anamtumia katika hali ya neema ya ukombozi, Mungu anamtumia katika neema ya unabii, na Mungu anamtumia katika neema ya Roho Mtakatifu. Ni mtu amejaa kabisa, na ni mtu aliyebarikiwa. Kuna watu wanauliza, je, polisi wanaokoka, wanajeshi wanaokoka? Ndio, wanaokoka, kwa sababu wote tumeitiwa wokovu na tumeitwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Jumapili nikukaribisha kabisa, atakuwa anaombea watu, na atakuja Jumamosi aweze kulala. Kwa hivyo njoo mapema, ni kwa sababu watu ni wengi. Wewe unataka kazi ya jeshi, wewe unaotaka kazi ambayo yoyote ile, wewe ambao unaumwa, wewe ambao umesumbuka sana, wewe kibawa chako kimefungwa, naomba unje kanisani Jumapili hii hapa Kajuru beside Bondeni Lodge hapa Embu Town. Kama uko Manyata, panda magari ya kuingia Embu mjini. Kama uko Mwea, watu wengi wa Mwea mlio nguruvani, ingia magari ya kuingia Embu Town. Kama unanitazama ukiwa wapi Nairobi, una kuingia magari ya kuingia Embu Town. Kama unanitazama ukiwa wapi Kiambu, una ukaingia pia magari ya kuingia moja kwa moja hadi Embu Town. Kama uko Nyeri, uko wapi, uko Laikibia, zemu sote zile Chuka, mahali popote hii TV inaokufikia, Bwana amenipa neema na kibali ya kuweza kuongea nawe. Kwa hivyo nikukaribishe, lete wagonjwa wote, lete wenye shida wote, na Bwana wa majeshi atakubariki na atakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Na namba yangu ya simu ni namba 0724 272063, namba 0724 272063. Hii ni namba ya mambo matatu. Ni namba ya kuniandikia message, unaweza ukaniandikia message juu ya mahitaji unayopitia. Pia ni namba ya kunipigia nikitoka hapa katika hali ya television, na ni namba ya kunitumia sadaka yako. Kabisa una uwezo wa kusupport huduma hii, na huduma hii inaposimama na wewe unasimama. Kumbuka kila siku nakwambia hakuna mtu anayesimama bila watu walio nyuma yake. Biblia inasema na hawa ndio waliomfanya Daudi hawe mfalme. Hata rais ili awe rais, kuna wale watu wanaomboost. Hata MCA wa MCA, kuna wale watu wanaosimama naye. Nami naomba kabisa uweze kusimama nami, ili hii huduma ya evangelism na iweze kufikia watu wengi, na watu wengi wakiokoka kupitia sadaka yako, pia na wewe utahesabiwa ukiwa mfanyikazi. Yes, mtumishi wa Mungu anayeitwa Paul alisema yule mtu aliyelimia na yule mtu aliyemwagia maji wote watalibwa the same, lakini aliye na nguvu sana na msaada wa karibu ni Mungu anayewezeza zile mbegu kumea. Pia kuna namba ya paybill ambayo inayopita hapo kwa skrini yako, ni namba 726-1605. Hiyo ni namba ya kunitumia michango yako. Jubale tunanunua ile kiwanja na tunataka kujenga kanisa kubwa sana. Awahem tumeacha kununua, tunataka tukamilishe, tujenge kanisa na tufanye mambo makubwa sana, ili mahali ambapo kizazi na kizazi kitakuwa kinamtumikia Bwana. Leo nataka niweze kuongea nawe ujumbe unaosema ya kwamba dealing with the destiny fighters, au kudeal na visuisi au destiny yako, kile kinaosuilia hatima yako, kuangamisha au kupigana na kizuizi kinaosuilia hatima yako, kupigana na kizuizi kinaosuilia hatima yako, maana destiny yako ni kubwa.
Na kuna mtu huwa amefikiria na kujiuliza, what is a destiny? Destiny ya mtu yeyote ambaye anaozaliwa, awe ni mtoto, hawe ni mlevi yule unamuona barabarani, hawe ni wazimu ule unamuona kule jiani, hakuna mtu Mungu alimuumba akiwa ana destiny. Na destiny hatima ya mtu ambaye yeyote aliye na wito wa kutaka kwenda mbali. Lakini watu wengi huwa wanakufa premature death, ni kwa sababu shetani upigana na hatima. Shetani ana uwezo akaona kesho yako, wachawi wanaweza wakaona kesho yako, hata wanaweza wakaona kesho ya watoto wako. Ndipo unaona mtoto anajia primary school vizuri, akanasoma secondary vizuri, lakini akienda kumalizia secondary hamejiingiza katika madawa ya kulevya, hanajiingiza katika hali ya kuchoma mashule. Hii ni kumaanisha kwamba yule mtu ana destiny kubwa, lakini kile shetani ameona ni ile destiny na ameamua kupigana nayo. Unaona mtu mwingine ameanguka na gari, unaona mtu mwingine ana nyota kubwa, destiny kubwa ya biashara. Shetani anapopigana nayo inakuwa na shinda. Na leo nataka niongelee mambo fulani, hali ya muhimu sana, inaweza ikasuilia usifike kwenye hatima yako. Nataka leo niweze kuongelelea ni mambo gani unavaa kujiepusha nayo na unavaa kupigana nayo, kwa sababu hiyo ikiingia katika maisha yako, hata uwe umena upako kiasi gani, hauwezi ukafika kule unaenda. Kwa mfano, angalia mtu anaitwa Samson. He was anointed to kill even the lion. Alikuwa amepakwa upako wa kushinda ambao ni simba na kuiwa, lakini hakuwa na neema ya kushinda tendo la dhambi pamoja na Delila. Hiyo ni kumaanisha kwamba Delila alitokea as the destiny killer. That is why nimesema ya kwamba today we are dealing with the destiny killer, watu ambao wanaua hatima zetu, watu ambao wanaua hatima ya watoto wako. Na mpendwa msikilizaji wangu, mahali popote ulipo, ningekuwa mimi wewe, ningeweza pia kusema ya kwamba nitaenda kwa huyu mtu mkuu wa Mungu, niende niombe naye, kwa sababu destiny yangu iko na shinda, na ili nayo destiny yangu iwe sharp na iwe ya kubarikiwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niandikia kwamba leo napigana visuisi vinaopigana destiny yangu katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atakubariki. Nimesema ya kwamba we are dealing with the destiny killer, au kizuizi kinaoua destiny yetu. Nisome neno la Bwana kwenye kitabu cha 1 King chapter 5. Tuingie 1 King chapter 5 verse 1, mahali ulipo hapo nyumbani. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Suleimani, kwa kuwa alikuwa amesikia kwamba amemtia mafuta awe mfalme mahali baba yake, maana Hiramu alikuwa amempenda Daudi siku zote. Mstari ulio wa pili, basi Suleimani akawatuma watu kwa Hiramu akisema, umejua vile baba yangu Daudi angeweza kujenga nyumba kwa ya jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu vita ilimsunguka pande zote, hata Bwana alipowatia adui zake chini ya miguu yangu. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Biblia inasema ya kwamba hao ni watu wawili walikuwa wanapendana, mfalme Hiramu ambaye ni mfalme wa Turo, na hata pia pamoja na Daudi ambaye ni mfalme wa Israeli. Na lazima uelewe ya kwamba mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Daudi aliweza kufiga vita kubwa sana. Kuna kipindi Daudi aliua Goliath, kuna kipindi Daudi angeenda vitani hakuna mtu angelimshinda, because he was anointed from God. Alikuwa ametiwa mafuta, na Biblia inasema ya kwamba angeenda vitani hakuna jeshi lingemshinda. Lakini Biblia inasema ya kwamba alifika mahali akazeeka na akabariki mwanae anayeitwa Suleiman. Suleiman ndiye alitawala baada ya baba yake kutoka, na Biblia inasema ya kwamba alipotawala anatumana kwa rafiki wa baba yake, anamwambia, unajua ya kwamba vile baba yangu mlikuwa na ushirika naye na alikuwa akienda vitani na anashinda, meaning that sons walikuwa na ushuhuda ya kwamba Daudi alikuwa na uwezo wa kushinda vita. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini hakuweza kujenga nyumba ya Bwana. Mstari wa 3, hakuweza kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu adui walikuwa wamemsingira pande zote. Hakuwa na amani. Pamoja na Daudi aliua Goliathi, pamoja na Daudi aliweza kushinda vita, pamoja na Daudi alikuwa shujaa wa vita, kuna mambo iliyosuilia kukamilisha ndoto yake. Leo nimekuja kuongea na mtu ambaye kuna kitu kilioua ndoto ya mama yako, kuna kitu kilioua ndoto ya baba yako. Kuna mahali baba yako alikuwa anataka kufika lakini akauliwa na mashetani. Kuna mahali mama yako alikuwa akataa kuingia, wachawi wakamuua, presha ikamuua, sukari ikamuua, akauliwa na madeni. Daudi naye mtu anaitwa Suleimani anasema ya kwamba baba yangu alikuwa capable in the battle, lakini wakati ilipofika kujenga nyumba ya Bwana
akashindwa kuijenga kwa sababu he was surrounded by enemies on all the side. Naongea na mtu ameshingirwa na maadui bande zote. Umeshingirwa na maadui wa pressure, umeshingirwa na adui ambao ni wa ukimwi, umeshingirwa na adui hapo ulipo wa madeni, umeshingirwa na adui wa wachawi. Wachawi hawataki kukuona. Hawa ndio ninawaita destiny killer, ya kwamba pamoja na Daudi ameweza kufanikiwa kuua Goliath, pamoja na mtu anaitwa Samson ameweza kumaliza simba, aliweza kuzuiliwa, hatima yake akakufa prematurely. Mtu anayeitwa Samson hakuwa akiwa ametimiliza utimilivu wake. Na sasa Biblia inasema ya kwamba unajua baba yangu alishingirwa na vita, alishingirwa na vita pande zote. Nimetumwa kwa mtu ambaye vita ziko pande zote. Unafanya biashara, watu hawataki kukuona. Uko kwa ofisi ambapo watu wanakupiga, wanataka uondoke kwa hiyo ofisi ili wakalie hiyo kitu unaokaa. Naongea na mtu ambaye ndoa yake imekuwa ni vita, yaani vita asubuhi, hauna amani. Haujawahi furahia maisha ya ndoa, haujawahi furahia maisha ya watoto wako, haujawahi furahia maisha ya biashara, haujawahi furahia maisha ya huduma. Mtu huyu wa Mungu mkuu anaitwa Daudi, Biblia inasema ya kwamba aliua vitu vingi, lakini wakati alipofika kujenga nyumba ya Bwana, the Bible calling the man of blood, akawa alishindwa kuijenga. Ni kwa sababu ya kuwa na amani. Hadi pale ambapo Mungu aliweza kuweka adui chini ya miguu yake. Leo nataka kustamuka ya kwamba every enemies that are surrounding your life, kila maadui wanaosumbuka maisha yako, maadui wa hatima yako, maadui wa nyota yako, wanaotafuta wakumalize vile waliomaliza baba yako. Adui hana ushirika na wewe, hata ukaona unaongea naye anapanga vile atakumaliza kesho. Na ndipo Yesu Kristo alisema adui za mtu ni wale watu wa nyumba yake. Niandikie message inayosema hatima yangu ni kubwa. Niandikie message inayosema hatima yangu ni kubwa kwa namba 0724 272063. Na kabisa angalia uone huyu mtu hakuweza kukamilisha. Je, ni nini umeajiza haujakamilisha? Je, ni mambo gani uliombea Januari na ukaomba Mungu akupe neema ya kukamilisha haujakamilisha? Je, kuna nyumba umeanza kujenga haijakamilika? Je, kuna huduma ulianzisha ya uimbaji, yaani ukatunga wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukasiweka kwenye album na hujamaliza? Ukaaja hata wewe ni yakta mahali ulipo, ukaaja kuakti kipindi hiki na kile kikakomea katikati. Juu wakati wa kuinuka kwako kuna vita siliinuka, heila ukavutwa kazi au ukapigwa vita au wachawi wakakuonea. Mtu anayeitwa Daudi alionewa na maadui. Hakuna siku Daudi alilala, angeenda kulala kidogo, Sauli anamuinukia, angeenda kulala kidogo, watu waende maiti wanamuinukia, angeenda kulala kidogo. Yaani miaka yote ya Daudi hajawahi kaa na amani. Lakini wakati wa utawala wa mwanae Suleiman, God, Mungu akampa amani. Leo nataka kusema ya kwamba God will give peace to your family. God will give peace to your life. God will give you peace to your wife and to your husband. Ninaongea na mtu ambaye mmekaa hamuna amani na mkeo for many years. Hamuna amani na mume wako miaka yote. Pombe inakunyiwa, unatukanwa, unaitwa mchawi, unatukanwa, matusi yote haina maana. Biblia inasema ya kwamba Suleimani akiongea mstari wa 4 anasema lakini Bwana amenipa amani. Ninajua ya kwamba kuna ugonjwa unaopitia hapo. Je, kuna marasi inayokusumbua? Je, kuna vita unaopigwa na watu? Je, yuakorii wanakupiga vita? Je, umeajiza nyumba haijakamilika? Je, ulianza kununua shamba, pesa imekosekana ya kukamilisha ile maono yako? Je, ulikuwa na huduma yako ikauliwa katikati? Je, ulikuwa unakaa maisha ambapo ni mazuri, lakini saa hii unakaa maisha ya ombaomba? Ni kwa sababu madeni imeua vision yako. Ni nini kinaweza kikaua vision ya mtu? Ni nini kinaweza kikasababisha ukufe prematurely? Number 1 ni madeni. Mtu aliye na madeni hapati usingizi, na Biblia inasema ya kwamba akopae ni mtumwa wanayekopesha. Number 2 ni bad company. Kuna watu ukitembea na wao wataua hatima yako. Check your company very well. Number 3 ni mahali ambapo unaenda kufanya ibada. Unaweza ukaenda kufanya ibada kwa watu ambao ni nduima kila. Angalia ndugu zake Yusufu. Biblia inasema ya kwamba alipoota ndoto, they plan to kill the destiny. Wakaamua wamue kwa sababu ya kile alicho nacho. Ukiona mtu anayepigwa vita ana destiny kubwa. Watu walio na maono makubwa wana vita kubwa. Watu walio na ndoto kubwa wana vita kubwa. Niandikie message
hatima yangu ni kubwa, kwa namba 0724272063, na unitumie sadaka yako pia kwa hiyo pembilo inayopita hapo. Angalia uone kweli nyumbani mama yako kuna mambo alijaribu, alikufa akiwa unang'ang'ana nayo. Hata zaidi naongea, kuna mtu aliye na kesi hapo kwenye mahakama, na ile kesi ya shamba imechukua many years. Ninaongea na mtu ambaye biashara imevunjika, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo grandmother alikuwa mwanabiashara, baba yako alikuwa mwanabiashara, na wewe pia ni mwanabiashara, na kile kiliwa maono ya baba yako kinakutafuta. Naongea na mtu ambaye kabisa wewe ni mwalimu, ile pombe ile wazazi wako imetaka kukuua. Naongea na mtu ambaye ameoa, baba yako na mama yako waliachana miaka mingi, nawe tazama uone vurugu imeacha kwa hiyo nyumba. Ni kwa sababu Biblia inasema wakati wa Daudi alikuwa na vita pande zote. Mtu aliye na vita hana amani. Mtu aliye na vita akuli chakula situlie tumboni. Mtu aliye na vita aombi maombi ya kutulia. Mtu aliye na vita hawezi akajenga nyumba. Mtu aliye na vita hawezi akaoa mke na atulie. Mtu aliye na vita hawezi akakaa na mume. Mtu aliye na vita hawezi akaweka pesa. Mtu aliye na vita anakuwa mchukiwa wa kila mtu. Bati jina la Bwana libarikiwe. Masaa haya mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nimekuja nikuambia kwamba chochote kilioua mama yako hakitakuua. Chochote kilioua ndoto ya baba yako hakitaua ndoto yako. Chochote kilioua in the dream of your spiritual father, it will not kill your destiny. Na kwa sababu ya Biblia inasema Suleimani akasema, lakini saa hii Bwana amenipa amani. Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ninaongea na mtu ambaye ni nabii zaidi tunapoongea. That is why nakukaribisha ibada ya Jumapili tuweze kuactivate your future iwe bright. Unajua ya kwamba mtu future yake iko na vita, ni ngumu sana akamilisha mambo. Hii nyumba ya Mungu tu inaongelewa hapa na mfalme Suleiman. Daudi alianza kuipangia, akaipangia ikamshinda. Hadi siku moja Mungu akamwambia, wewe hautanijengea nyumba, bali mwanao atanijengea nyumba, maana wewe ni mtu wa upanga, mtu wa damu. Kumaanisha ni mtu asiyetulia, maana ni mtu anayekuwa na maadui. Shalebo kaidalabo shelaba rakao boshenda. Sio wewe tu uliona vita, Daudi alikuwa na vita. Daudi ameua Goliathi na jiwe tu akamuua. Na rasmi mwelewa kwamba wasomi wanasema ile mtu ambao Daudi alichukua mawe, hiyo kamto ndipo ndugu zake walikuwa, lakini hawakuwa naona ile mawe, hawakuwa na revelation. Nataka kabisa uamini Mungu ya kwamba kuna vitu vilivyoshinda baba yako, na hiyo vitu havitakushinda. Wenda ikawa baba yako amekufa na kanza, wewe hautakuwa na kanza. Wenda ikawa baba yako alikuwa na ajali, wewe hautakuwa na ajali. Wenda ikawa your family wote walikuwa very drugged, you can change your life. Wenda ikawa familia kwenu hakuna mtu amewahi endesha gari, wewe utaendesha gari. Wenda ikawa kwenu hakuna mtu amewahi kuwa pastor, wewe una uwezo wa kuwa pastor. Baba yangu ni mchungaji na miaka 84. Mungu akaniita na akaita ndugu zangu tuinue the vision of our father. Nawe una uwezo wa kuinua mahali baba yako aliachia. Hata mitume walichukulia mahali Yesu aliachia. Je, ni nini kinaopigana na hatima yako? Dealing with kupigana na viswisi vinaopigana na hatima zetu. Future yako inapigana nini? Kinapigana nayo. Je, una maadui pande gani? Je, ni adui wa aina gani anaokutafuta? Magonjwa ni adui. Wachawi wanaweza wakasimama kama adui. Ndugu zako wanaweza wakasimama kama adui. Ndanga zako wanaweza wakasimama kama adui. Even pombe inaweza ikawa adui ya maendeleo na mafanikio. Siku zote Daudi angetaka kujenga nyumba ya Bwana, maadui wangeinuka. Hadi Suleimani anasema, lakini sasa Bwana amenipa amani. Ninaongea na mwana ambaye aliye na maombi ya kukamilisha kile baba yake alishindwa kukamilisha. Naongea na janga aliye tayari kukamilisha kile mama yake hakuweza. Naongea na mhubiri aliye tayari kukamilisha maono the spiritual father alishindwa kukamilisha. Ninaongea na mtu ambaye atakaoingia mahali watu wenu hawakuweza kukuingisha kwa sababu ya wokovu. Hii injili imefanya niingie mataifa ambapo hata sio elimu ya kawaida imeniingisha. Ninakumbuka kwamba tulisoma sana, lakini destiny kila wakajaribu kutuua, tukarogwa, tukawa tumerogwa kabisa.
macho ikanisumbua miaka 12, maisha ikawa ni yashinda, dada zangu wote wakapata watoto pale, yani hakuna mtu, kwa sababu shetani aliona destiny yetu. Ndugu zangu wote wakatokea shule juu, sisi sote tukakosa pesa, lakini tukajisomeza tukiwa wakubwa. Mataifa ya kigeni, Rwanda, Burundi, Sweden, Germany, hiyo ni mataifa ile nimekanyanga na hii miguu. Siku ile ambapo Bwana alinipa neema ya kuinua hatima yangu, nimetumwa na Bwana kuambia kwamba your future is very bright. Na kila ukiona uko na vita shetani anapigana nayo, hapigana na pesa zako. Shetani hawezi akapigana na pesa. Kwanza kwa shetani kuna pesa mingi. Shetani hawezi akapigana na urembo. Wewe si mrembo, enda kilabu za hii, utaona mabinti wale ambao wamejipondoa. Na hata ukienda mbinguni au kuzimu utamuuliza Jezabeli ambaye aliyekuwa amejipondoa hadi akaandikwa kwa Biblia. Yani unaona watu wako kule. Shetani apigana na urembo wako, ati you are so beautiful. Shetani apigana wewe because you are so handsome. Even mimi hata nikiwa mweusi hivyo niko handsome. Na hiyo shetani apigani nayo. Shetani anapigana kile kiko ndani yako. Shetani ana uwezo wa kuona kesho yako. Wachawi wana uwezo wa kuona kesho yako. Walipoona kesho ya Suleiman, walipoona kesho ya mtu anaitwa Daudi, walipoona kesho ya mtu anaitwa Samsoni, walipoona kesho ya Yusufu, wakapanga jama, tumalize mtu huyu. Maadui zako kile wameona ni future yako. Na sasa naomba Jumapili hii ututembelee kwa kanisa la Evangelism Miracle Church International. Tutakuwa tuna interpret the dream, tutakuwa tunaombea nyota za watu usilioibiwa, tutakuwa tunaombea watu walio na madeni. Je, kwani watu wanakufa mara kwa mara? Je, ulikuwa na kibao kikapotea? Je, unaota ndoto usiosielewa? Je, maisha yako imekuwa yashinda? Je, umejaribu kununua shamba imeshindikana, pesa ikapotea? Je, ndoa yako haijasimama, unaoa wanawake wanaenda? Je, unapatana na wachumba wakikuacha hawana ripoti? Je, umekaa maisha ambayo ni stagnation? Nimetumwa na Bwana kualika Jumapili hii kwenye kanisa la Evangelism Miracle Church International. Jumapili hii na Alhamisi zote inakuanga ni ya prophetic day, ni siku ya unabii ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo kabisa nikukaribishe, tuko na mgeni ambaye anaitwa Wilson Kimani ambaye anafanya na Kenya Police, ni mkuu kabisa, ni mtu Mungu amembariki, ni mtu Mungu amempa jicho la kuona, na akija tu hata bila kumwambia atakuelezea mambo yako. Njoo tuabudu pamoja. Na pia leo nimekuja na kitabu changu sa utafsiri wa ndoto. Unaona hapa utafsiri wa ndoto 607 na vipengele 35 sa lesson prayer. Utafsiri wa ndoto, dream interpretation, ndoto 607. Ndoto yote umewahi yota hapa. Kama umewahi yota ukikimbishwa, kama umewahi yota ukila nyama, kama umewahi yota ukiwa shule, ndoto yote iko hapa. Kwa hivyo ukataka hii kitabu cha kwangu, unakiona hapa, nimeandika mwenyewe. Nimeandika vitabu vitano nimesiandika. Hizi unaosiona hapa, na pia hapa nyuma unaona mimi na mke wangu. Nimeoa, nina mke na nina watoto. Na hapa chini ni ndugu yangu ambaye aliye Dar es Salaam Tanzania, aliyeniunganisha na mataifa ya kigeni. Na mwezi wa Disemba tarehe 15 nitakuwa na ubiri kwake Tanzania, Dar es Salaam. Na baada ya kutoka Dar es Salaam taenda South Africa wiki moja, alafu nirudi Christmas. Nataka kusema nini? You can have this book kwa bei hiyo ndogo sana ya mwananchi wa kawaida ni 1000. Watu wengi wameinunua, ni 1000 tu katika hii kitabu, na nimeandika vitabu vingi. Nitakuja siku moja hapa, tukae hapa na journalist hapa niweze kukuelezea alioji mambo ya vitabu. Angalia sasa ninapotaka kukuombea. Huyu ni mtu ambaye alirogwa asimalize shule form 2. Nikajijomesha mwenyewe. Huyu ni mtu aliyerogwa miaka 12 akasumbuliwa na macho. Huyu ni mtu alikuwa maskini wa kuongewa kwenye kijiji. Ati wazee wale ambao wenye nguvu, wenye kahawa, wangetaka vijana wa kushimbua mitaro na kulimia na kuvalilia mashamba, wangesema endeni kwa Mzee Stephen. But today I am the writer and the author of many books. Sasa nataka kusema nini? Whatever devil is trying to kill, hataweza kuiua. Nataka uchukue maji yako, nataka kukuombea, na pia nikukaribisha kanisani. Na ukisikia kabisa ungetaka hii kitabu, hivi vitabu vimenunuliwa mataifa mengi.
pia una uwezo wa kukipata, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Njoo kanisani Jumapili hii, na pia uweze kutoa sadaka yako sasa, useme nitasupport maono ya Apostle Nyaga, na ikisimama nawe utakuwa umesimama. Na pia uniandikie message, hatima yangu ni kubwa, kwa namba 0724272063. Kanisa letu liko wapi? Hapa Embu Town mjini. Wale watu mnaonisikia, wale watu mnaonisikia mahali popote mlipo, Newton, my son and others, wale wote mngetaka kuja, mlio Mwea, mlio Sweden, mlio mbali, siku ile utaingia Kenya, una uwezo wa kuonana na nabii, na Bwana atakubariki, maana chochote kilioua ndoto ya mama na baba hakitakuwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Kuna mtu aliye mgonjwa, kupitia hiyo maji yameshika na tamka uponyaji. Kuna mtu ambaye saa hii ako jela, Mungu kamfungue kutoka jela. Kuna mtu ambaye hatima yake iko na vita, muondolee vita. Ninanena amani katika maisha yako, amani katika afya yako, amani kwa nyumba yako, amani kwa ndoa yako, amani kwa biashara yako, amani kwa maisha yako, na Bwana akusaidie. Hatima yako ni kubwa. Hakuna mtu ataua maono yako, hakuna mtu atakaye kuoa premature death. Nimekataa vivu vya Disemba, nimekataa mikozi, nimekataa madeni kwa jina la Yesu. Tuseme amen. Chukua maji yako na ukunywe, na Mungu atakubariki. Basi mtazamaji wangu, ninakualika kanisani Jumapili hii, kanisa la Evangelism Miracle Church International, Embu Town, Kajuru, beside Bondeluch. Jumapili tuko na mtu mkubwa wa Mungu, na Bwana atakubariki na atakutendea mema. Na pamoja na hayo, Alhamisi ni siku za unabii. Ninakuacha kwa kusema vicha yako ni kubwa, hatima yako ni kubwa. Pokea amani maishani mwako. God bless you. God bless Kenya. Pokea amani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, shalom.